Karibuni sana, jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza chachandu. Hii chachandu ni rahisi sana kutengeneza, haihitaji vitu vingi sana na pia unaweza ukaila na vitu tofauti kama chips na vitu vingine. Karibuni sana, kama hujasubscribe please naomba subscribe na usisahau kuhit kile kibell pembeni ambapo kitakupa notifications muda wote nitakao kuwa na post. Kama you're returning subscriber nashukuru sana, and let's get straight into the video. Mahitaji yetu ni kama yafuatayo. Utatumia pilipili nyekundu, ndo nzuri zaidi kutumia katika chachandu hii. Pilipili zetu za kawaida tu nyekundu. Pia utatumia na tangawizi. Tangawizi yangu nimetumia kidogo tu, pamoja na kitunguu swaumu. Pia utatumia kitunguu maji na limao kipande kinusu, pamoja na chumvi. Pia utahitaji Vinegar. Mimi hiyo nimetumia hapo ni vinegar, nimeweka kwenye bakuli. Hiyo vinegar nimeweka vijiko 5. Mahitaji yote nitaweka katika description box below ili uweze kaangalia hapo chini mahitaji yako kabla hujaanza kuandaa chachandu yako. Hii chachandu utaandaa katika hichi container cha kusagia, hichi grinder ambacho kinakuja mara nyingi na blender. Sasa unaweza ukatumia food processor kama unayo, lakini nataka nionyeshe jinsi ya kutumia na hichi grinder kwa sababu naamini watu wengi wana hichi grinder. Ukinunua blender inakuja na hichi grinder. Kwa cha kwanza kabisa utachukua vitu vyako vyote utaviweka katika hichi container. Ukishaweka sasa utachukua pamoja na limao yako, utaikamua vizuri kisha utaweka, kisha usiweke vimbegu. Ukiweka mbegu pilipili yako inaharibika, inakuwa chungu kabisa na haitafaa. Kwa ukishaweka vizuri utakifunga, alafu utaanza sasa kazi ya blend. Baada hapo sasa utaiblend. Kuna watu wengine wanapenda iwe na ile rough texture, kwa utablend kidogo tu kama visekunde, ila mimi napenda iwe kidogo ina smooth, kwa hiyo nimeblend karibia dakika 1. Ukiwa na blend hakikisha tu kwamba umeifunga blend yako vizuri ili isije kutoka kama mimi ilivyotoka pembeni maji. After that pilipili yako inakuwa iko tayari. Kwa hiyo pilipili yako hii mimi nimeweka kwenye bakuli na tulikuwa tunaitumia siku hiyo. Lakini hii pilipili inaweza kaa kwenye friji ndani ya wiki 1. Uichukue hakikisha umeweka katika container ya glass na umeifunga vizuri, hewa ingi. Na itakaa kwa sababu ina ile vinegar ndio itasaidia hii pilipili yako iweze kukaa vizuri ndani ya wiki 1. Na ukiwa unaitoa kisha unatoa na kijiko kilichokuwa kisafi. Asanteni kama umeangalia video hii paka hapa, nashukuru sana. Please don't forget to like, comment na kushare, inasaidia kusupport channel yangu. See you next time. Bye bye.